Sema kitu, lakini kwingineko ni kwamba idara ya usalama kaunti ya Kwale inawahakikishia wageni wanaozuru ukanda wa kusini mwa pwani kwa usalama uko imara katika msimu wa shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga, serikali itaendeleza kutekeleza marufuku ya watoto kuzuru fuo za bahari ifikapo saa 12 jioni. Wenyeji na wageni wanaozuru ukanda kusini mwa pwani katika msimu huu wa shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya wamehakikishiwa usalama wao na idara ya usalama kaunti hii. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Kwale Ngumo Karuku, amesema kwamba maafisa wake wa usalama watashika doria pembe zote. Vile tumetuligawa ni kwamba sasa kila sehemu kuna yule ofisa atasimamia na chief fulani na masiza chief, na itakuwa sawa. Kwa hivyo nawahakikishia wageni wote ya kwamba waje wafurahie na usalama iko sawa. Vile vile Ngumo akipiga marufuku watoto kuzuru fuo za bahari baada ya majira ya saa 12 jioni. Ikifika saa 12 mchana, watoto wewe wameondoka kwa beach. Manake ikifika usiku kuna tabia ambazo sitaki watoto washuhudia ambazo zinaendelea pale. Sababu watu wengine wametumia kileo, wengine na ikifika saa hiyo mtu ambaye yako chini ya miaka 18 sitaki kumuona kwa beach. Kwa sababu ni kulinda watoto wetu tu, si kwa nia mbaya. Vile vile wenye mikahawa katika ukanda kusini mwa pwani wakitakiwa na idara ya usalama kuweka orodha ya wageni wanaojirambaza katika mikahawa yao kama njia mojawapo ya kukabiliana na uhalifu katika msimu huu wa shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya. Hiyo ni lazima, na tulikubaliana na wenye mahoteli, lazima uwe na list ama details za yule mtu amelala kwa hoteli yako. Ni kwa sababu ya usalama wako mwenyewe mwenye hoteli, ni kwa sababu ya usalama wa wenyeji wale wako area hii. Kwa hivyo hiyo ni lazima, na tutakuwa tukitembea kwa mahoteli kukagua. Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gitonga. Kichana hayo ya Kwale, tunaelekea katika kaunti ya Samburu ambapo watu wawili waliopotea baada ya gari lao kusombwa na maji katika mto Lengusuka eneo la mashariki mwa kaunti hiyo ya Samburu bado hawajapatikana kwa siku 4 sasa. Wawili hao wanaaminiwa kubebwa na maji walipokuwa wakivuka mto huo katika safari yao kutoka Isiolo kuelekea mji wa Wamba Jumatatu iliyopita. Na mwakiongozwa na mwakilishi wa kamati ya bunge katika eneo hilo Lucas Lekwale, wakazi wa eneo hilo wamelalamika kwa mto huo umewaangamiza wengi tangu mwaka 2003, na wanaitaka serikali kupitia halmashauri ya ujenzi wa barabara kuu nchini kuwajengea daraja katika mto huo ili kuzuia majanga zaidi. Imekuwa kero. In fact in 2003 poteza watu 6, alafu 2013 pia tukapoteza watu 4.